ilipata majeraha na ikamlazima kuwekewa plasta kutoka chini ya kiganja hadi kileleni mwa goti. Akizungumza na kituo hiki jana jioni, Mwalimu Stanley alisema anaenda uangalizi hii leo Jumapili ili kuweza kuelekezwa, na hii leo daktari atakuwa anampatia mwelekezo zaidi. Pia awali siku ya Alhamisi alielezea ajali hiyo, huku akisema kabla ya pikipiki hiyo kuanguka chini tayari alikuwa amesikia mguu wake umevunjika. Nikinukuu maneno yake, "Nasikia mguu wangu ni kama umevunjika, simamisha hapo," na nikajipata chini nikapiga nduru, hata sikujua vile nilifika chini. Simu yangu haikupata shida, lakini haikuwa na moto wakati huo, mwisho wa nukuu. Na tunasema hafueni kwa Mwalimu Stanley Adoli wakati anaendelea na matibabu. Na kanisani leo Mama Director amepitisha ujumbe wake ya kuwa wale ambao wanajiandaa kwa kazi ya mchungaji waendelee kutia fora. Naye kiongozi wa vijana wa kanisa hili ametangaza kuwa washirika haswa vijana wajitolee tarehe 14 kwa ushuhuda kule Kitumba kwa ajili ya kuzikwa kwa msichana Caroline Kadenge ambaye aliaga dunia na atazikwa tarehe 15. Pia amesema anaomba wale ambao hawajapata pesa za pledges wapate ili kuweza kuendeleza ujenzi wa jikoni ambao unaendelea. Mchungaji Philip Mdaki amemshukuru Mungu kwa kushuhudia mvua. Hii ni kutokana na mvua ambayo imeshuhudiwa maeneo mbalimbali humo nchini, jinsi nilivyokutangazia Jumapili iliyopita. Amesema pia siku ya Jumapili vijana watakutana kwa Mama Roda kwa kazi ya mama, na pia akaongezea Jumapili iliyopita kulikuwa na sensa kwa kulipa shilingi 50 kwa mtu mzima na shilingi 20 kwa mtoto ili kuweza kulipa wale ambao hawajalipa ili kuweza washirika kamili wanaohesabika kanisani humo. Mchungaji pia amesema huu ndio mwezi ambao washirika wataanza mchango wao wa shilingi 100 kila mwezi, huku akiwaomba washirika kuwaona viongozi husika ili kuweza kulipa chochote walichonacho ili kuweza kufikisha shilingi 100 kabla ya mwisho wa mwezi kwa niaba ya welfare. Aliyekuwa mgeni mkuu wa leo ni mwimbaji Bernard Orleme kutoka Cheborok, huku akiwakilisha kwa kuimba wimbo wa sifa na kuabudu Mungu. Bernard alisema mchungaji Philip Mdaki alikuwa mchungaji wake hapo awali kule jijini Nairobi na leo akaamua kumtembelea Chanzewe PAG. Neno la siku limetoka kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24 hadi 30. Mwandishi ni Mathayo mwenyewe na imezungumzia kuhusiana na ufalme wa mbinguni ambao umefanana na mtu aliyepanda chema moyoni mwake. Wanasema ukitaka kujua kile Yesu alifanya, vile aliketi na wanafunzi na mambo yote kuhusiana naye, basi soma kitabu cha Mathayo. Kufikia hapo ni kushukuru msikilizaji wangu kwa habari zetu za Chanzewe Radio. Tupatane Jumapili kwa mengi zaidi. Mimi ni Clinton Adanga.